We, nani anaitwa Ukumba? Amefanya? Anaitwa kwa ofisi na depa. Gari? Amekasirika? Kwanza nimeatia kitu wa kijiti fulani matawi. Gari? Manzena leo nimevaa sambusa, sizitaingia. Chicken, sidi usweta. Sana za notice. Zai. Hizi notice ndio. Lakini aka nimejikunia, si ndio? Eh. Aina shida. Cheki ngoja. Hapo kwa ofisi kuna madam. Lakini si wengi. Na vile mpiga nduru kaa kimama. Gai. Acha nivae mask. Mask yao nilifanyia ukarabati. Cheki jonte, usidie mask yako alali. Yangu sipeani mask, niko bole na umeshindwa kununua yako. Ringa nayo. Kwenda hata nimekumbuka ona toa makamasi kama mbuzi acha na hadi nitaenda hivyo mafi wewe chiki sina teremka tushie tushie come in guy amevaa shati ya red ingia kijana unaogopa nini wala ajidanganya achukue kiboko ataona kemboi. Yes, kijana hiyo kumba. Yes. Aya, school fees yako imelipwa yote. Yes. So, unaweza rudi darasani. Hala? Na ni nini hiyo umeweka huko nyuma? Kwani ulilamba baking powder? Hakuna ni kukula vizuri. Hai. Mtu anakula ananona hivyo. Kwani anakunywanga mafuta lita mbili kwa siku. Hiyo sijaisikia.